margi heyo makare. Chenro mago hala kod wuoth obedo kod ng'ikruok e gwenge mag Makutano kod Ololung'a e kaunti ma Narok e kinde mane rawere mag Moran nobago ng'anyo ma kagikwedo rach mar arita kwe e alworano. Gikone obila moro nonege yo magalagala kendo mano medo kelo luoro mathoth kuom jodak. Obila otiyo kod iro malungo wang' kendo mocho magina e kor lwasi kagikeyo jong'anyo. Jalup komishona mar obila ma Narok oyango kit nek makochno kod hinyruok mar obila moko e kinde ng'anyono kosingo chako timo nonro matut e wi rochruok mar arita Narok. Haba Ololung'a tumechoka sana, tunauliwa kila siku, familia zetu wanauliwa bila hatia, na si ati ni pesa wanataka. Hame tumechoka, sijui security wako wapi. Tunataka serikali jitoe pia tusaidie, si kama wananchi, tumefanya ile tunawezana nayo. Hapa hivi tuko na kila kitu, tuko na police station, si wenyewe tumeamua kujituma sababu, tumeona hili kitu ambayo itatutatiza kesho, na saizi hatuna amani, tunafanya biashara. Mbona sasa tufanye biashara na wakati tunafanya biashara hauna amani ukifanya biashara wakati wa kutoka kasi unatoka kasi mapema lakini shughuli inaendelea mapema hii ni kitu wanafanya mapema haifanyi late night langu tu ni kusema tushirikiane maana kisirani hawezi kutusaidia ni kutafuta njia ya kujua ni nini imesababisha kifo ya huyu mchungaji ambaye alikuwa ni mlinzi wa usiku pamoja na kijana mwingine. Ningependa kupeana pole zangu kwa jamii ya Ololung'a na kuhakikishia kwamba tutafanya kila jitihada kwa ushirikiano kujua ni nini haswa ni wakina nani wanahusika na vitendo kama ya leo. Pale kwa kituo cha polisi tuko na mshukiwa mmoja tayari amekamatwa. Na sisi tungependa kuomba tafadhali kwa unyenyekevu mutusaidie kuchunguza hii maneno mpaka tufikie kiini chake ni nani au ni wakina nani wanahusika na kitendo kama hicho.